kwa sababu tumeona wanaweza kukimu mahitaji ya nyumba zao na familia zao. But when it comes to wale wachimba madini ambao tunasema hitajika, bado hatujaona faida ya madini yetu. Ndio kwa sababu tunasema kwamba as we move forward, wacha kwamba wale wote ambao wanakuja kwako au wanakuja kwa ofisi yako kuomba nafasi ya uchimbaji madini wawekwe katika mizani ambayo macho yake yanaangazia zaidi mwananchi wa kawaida, ili faida kwanza tujue mwananchi anapata nini, mwenye shamba anapata nini, alafu tuende sasa serikali inapata nini. Nasema hivyo kwa sababu gani, waziri? Ni kwa kuwa tunataka sana uweke ile framework, na tunaona tayari ushaanza kuiweka. Kuna wachimbaji madini wale wanaitwa wakubwa wakubwa, tukiwarudisha kwa wananchi wa wananchi wao wa wanatoa ile license ama consent, watanyimwa mbele ya wananchi. Kwa hiyo tuombe tu kwamba wakija kwako tuhusishe sisi, tuhusishe wananchi, na ile mwenye atapewa nafasi ya kuchimba madini kabla ya all papers zimewekewa kidole arudishwe kwa wananchi, ili wananchi wenyewe waseme ndio ama la. Ili tukiacha wananchi nyuma ndio maswala mambo yanatugeuka yanakuwa magumu. We don't ever move forward. Alafu la mwisho, waziri, ni maswala ya kishushe. Kule ambapo leo barua ilisema kwamba nakuja zungumzia maswala ya kishushe, mi naomba sana, na mimi haya mambo huninyima usingizi, tusaidie tutatue shida iliyoko pale kishushe. Manake tuna shida chungu nzima, tuna shida ya nani, kamati gani katika ile ranch iko na ni ya ukweli. Manake kuna kamati mbili. La pili, kuna vile kwamba lile shamba la ranch, kuna watu wanasema kwamba madini acreage ime encroach mashamba ya wananchi. So I want to request your office itusaidie, manake watu wote wako hapa, na sio kama ni watu ambao hawaelewi elewana. Tukiketi nao chini na viongozi wa kaunti ya Taita Taveta, tajua tunaweza tatua haya maswala, lakini tunahitaji uongozi wewe utushike mkono kama mtu wetu. Ili sasa mimi nikikuwa mimi ndio nina shida unaniambia mheshimiwa Mwashako kaa, ikiwa ni seneta yako na shida unasema nitakaa, ikiwa ni mheshimiwa Chome unaleta uchochezi unaniambia mheshimiwa Chome keti.